Hi guys, okay. Nataka nieleze kuhusiana na sodium benzoate kama preservative kwenye pilipili. Okay. Apart from vinegar, sodium benzoate nyingine huwa inatumika kama preservative kwenye pilipili yako. Kwa hiyo sasa unaweza ukatumia vinegar yenyewe kama preservative na pia unaweza ukatumia hii hapa sodium benzoate kama preservative. Inategemeana tu na wewe na upatikanaji wa malighafi kwako ukoje. Kama unapata vinegar kwa urahisi, unaweza ukatumia vinegar. Na kama unaweza kupata sodium benzoate kwa urahisi, pia ni vizuri kuitumia hii. Hii inatumikaje? Sodium benzoate yenyewe inatumika kidogo tofauti na vinegar. Yenyewe unaweza kupika pipi yako kama kawaida, ukatia maji kama kawaida, ukaichemsha ikaiva, ukakadia yale maji yako yaliyobaki yale ukafanyaje, ukasagia pilipili. Umeona eh? Lakini hakikisha ukiwa unasaga pilipili kisha poa, usiongeze maji mabichi. Hakikisha kama ulishindwa kukadiria maji wakati wa kupika, maji yakawa madogo. Wakati unasaga ile pipi yako ni bora uongeze vinegar ili kuweza kunyutralize like iwe katika uwiano unaotaka wewe. Umeona eh? Yes, ni bora utumie nini? Utumie vinegar, usiongeze maji mabichi. Umeona sasa? Sasa ukishakadiria maji yako vizuri mle kwenye pilipili yako, ikaiva, ise ukamaliza ukasaga vizuri, ukamaliza. Sasa hii hapa ndio unakuja kutumika. Hii sodium benzoate kama preservative. The same to this sodium benzoate na yeye ina asili acidic ambayo acidic inazuia ukuaji wa bakteria au microorganism kwenye pipi yako na hiyo itasaidia sana pipi yako isiharibike kwa mapema. Umeona eh? Yes. Kwa hiyo sasa sodium benzoate yenyewe inatumika kwa uwiano wa kijiko. Hiki ni kijiko cha chakula hiki. Yes. Kwa hiyo sasa inategemeana na wingi wa pilipili yako, lakini unatumia kijiko kimoja unakijaza vizuri. Hapa mimi nimeshinda kukijaza kutokana na rekodi mkono mmoja hivi. Yes. Uwiano wa kijiko kimoja cha chakula kwa lita moja ya pilipili. Umeona eh? Kwa uwiano unaangalia una lita ngapi za pilipili. Unaweza ukapima, siku hizi kuna vitu vya kupimia pilipili, kwa unaangalia una lita ngapi. Ukishaangalia una lita ngapi, let's say kama una lita mbili. Okay, let's say kama una lita moja. Lita moja utaweka kijiko kimoja cha pilipili. Okay, ukiwa na lita mbili utaweka hivi itakuwa viwili. Ukiwa na lita tatu utaweka hivi itakuwa vitatu. Umeona eh? Kwa hiyo unaweka katika uwiano wa gramu moja ambayo inakuwa hii kijiko kimoja cha chakula kwa lita moja ya pilipili. Umeona eh? Na hii sasa hii nikiangalia cost, kama unafanya biashara, ukiangalia cost, this one is more cheaper ukikompare na vinegar. Maana vinegar unaweza kujikuta unatumia chupa nyingi zaidi. Umeona? Lakini kama unatumia kwa matumizi ya nyumbani na pia kama malighafi, kama vinegar inapatikana kwa urahisi, it's okay. Lakini kama una uwezo kupata this one, it's better. Ina save cost kidogo kulingana na nini? Na vinegar. Hiyo unaiuza lobo 7,000 kama sikosei. Yes. Inapatikana kwenye maduka ya wajasiriamali, pia kwenye masoko makubwa. Unaweza ukapata kwa mfano Dar es Salaam, Ilala Boma unapata. Yes, lakini kama unaweza kununua nyingi, maana unakuta kwa mfano masokoni wanakuwa wamepima kidogo kidogo. Kwa hiyo kama ukiweza kununua nyingi, especially kama mtu ukiwa unafanya biashara, ni vizuri zaidi, pia itakusaidia kusave cost. Umeona eh? Kwa vinegar, I suggest kama mtu unafanya biashara in a larger scale, it's better you use this sodium benzoate kama unafanya biashara ni large scale, lakini kama bado unafanya tu kidogo kidogo, it's okay, you can use vinegar. Au kama unafanya kwa matumizi ya nyumbani, pia it's okay, you can use vinegar. Hii sodium benzoate inatumika kama preservative kwenye vitu vingi sana, kwenye paste nyingi sana, kwenye tomato paste, kwenye garlic paste, yani a lot of paste. Watu ambao wanatengeneza nini, sweet pinko, yes, inatumika kama preservative kwenye a lot of stuff. Kwa hiyo ni nzuri sana. Watu niko napata maswali mengi sana, watu wanasema mimi nikitengeza pilipili yangu inawahi kuharibika, inafura, inafoka. Ukiona pipi yako inafoka, ukiona pipi yako ndani ya siku mbili imefura, means hujaweka preservative ya kutosha. It's either hujaweka preservative ya kutosha au pia wakati wa kutengeneza pilipili ukishaiva, hata vile vyombo unavyovitumia hakisha umevisterilize. Yaani umevisterilize means umeua vidudu vyote kwenye hivyo vyombo. Umeona eh? So unaweza ukovisterilize kwa njia mbalimbali. Either umevyosha, unaweza ukachukua vinegar kidogo ukasuuza kile chombo ambacho maybe unawekea nini, unawekea pilipili yako. Kwa hiyo hakikishe vyombo umevisterilize visiwe vina any kind of bacteria. Maana sometimes au bacteria hao ndio wanasababisha pia pipi inaharibika.
Umeona? Ndio umepika vizuri, umezingatia kila kitu, lakini mwisho wa siku unaitoa pale unaweka kwenye chumba ambacho ni kichafu. Obviously itapata tena bacteria pale. Kwa hakikisha hata vyombo ambavyo unavitumia umevisterilize, kuondoa wadudu wote waliopo kule, na hakikisha pipi yako ikishaiva tip, yani usiweke maji mabichi. Kama unaona pipi yako imekuwa nzito, ongeza vinegar. Yes. Afu hapa ndio nafuata katika uyano wa gram moja ambapo ni kijiko cha chakula kwa lita moja ya pilipili. Umeona eh? Yes. Naomba jamani msisahau kusubscribe kwenye account yangu ili kuweza kunipa moyo niendelee kuposti video kama hizi. Yes, nawapenda sana na kwaheri.